Bomangu Bergura. Aho no Bergura over the Gita Genge. Only give me Totita Braya. I will give me Sitiaga Togol. Get to get your hope on the Nigger Sanguet. Get to get your hope on the Nigger Sanguet there. Bagelo Govit Nagino may sing. Like in the charm, you know, we got Kericho. Ask the hope on the Nigger Sanguet. Get to get your hope on the Nigger Sanguet. Kanyo Dr. Mutai, a friend, a more Gita Genge. Kanye jogi ginyen kistai mashini shen awa madam awa madam kanye aga babru aba bru tutawachengea clinic apa hivi tumove ni taon revaron geta tabu shengenga haya maneno yote tulisema tutakuja kuatenda hapa leja mlipia kura mingi sana na niko na deni kubwa kwa nyinyi hiyo deni ni kuwafanyia kazi kwa haki na ukweli. Na wambia hii serikali hakuna progress. Hakuna progress. Hatutaki ngazi mingi. Nini tutakuwa na sesu kuja kusema story pamoja. Kwa hivyo leo tu, tumekuja kusema asante. Kusema asante, asante, asante sana. Na tukelekea chizuru election, bado na wakomba. Omongo tukule. Ake putugula arabrute. Ake putugula kwa? Arabrute inaya tatusite. Matkonge chi enga. Kimoche namba asanyi kipunga jarez a president kwenye agine ama unata basa umoge wacha nipe fleda sema tuna moja tukidelea sasa sana watu ya Brooke mjambo salamiane wani ya mjambo wamune wanda yesu asifiwe sisi na mwenzangu Dr. Mutai ambaye ni governor wetu wa mbili Kericho County. Tukakuja kusema asante, asante sana kwa kura ambayo mlitupatia. Tuliona vile ile upendo ambao mko nayo kwa sisi, na nataka kuhakikishia ya kwamba tutawafanyia kazi, tuhakikishe Kericho imerudi pahali ilikuwa. Kuna namna hiyo, tutakuwa na maji, tutakuwa na drainage nzuri, na mambo yote ambayo tulisema wakati tulikuwa tunaomba kura, tutawatimizia. So nataka niseme tu watu ya Brooke. Watu ya inamwe kwa jumla, gongoi leo kakuta, gongoi nete nanya nanye. Gongoi asateni sana na Mungu wabariki, asante asante. Asateni, tutasungua kaunti mzima tukisema asante. Tutarudi tena tufanye mkutano hapa, tazawa.